jamii ya marehemu rafiki yetu John King, viongozi wa kanisa, waombolezaji wote, amasai wote, Mrs. Yesu, amen. Enda sababogin, asholing. Tumekuja kwa huzuni mingi zaidi kusindikiza ndugu yetu, baba yetu, babu yetu, Mheshimiwa John King. Juzi tulizika mzee Olenti Mama. Na nilisema vile nasema hapa tena, wahenga walisema mti kuu kianguka, wana wa ndege huyumba. Sasa mara hii miti mbili zimeanguka mwaka huu hapa Masaini. Moja naitwa Ntimama, mwingine John King. Wana wa ndege watayumba yumba, lakini mwishowe watapata mti mwingine ya kupaa juu yake. John kwa maisha yake yote vile imesemwa na vile tulimjua, tumekuja kusherekea maisha yake. Hatujakuja kuomboleza. Manake John ameishi maisha ambayo kila mtu anaweza kujivunia. Amefika miaka 90. Na hizo tunasema amekula chumvi. Lakini tunasema kila mara ati maisha ya binadamu tunapima na vile wewe umepigana na madui ya binadamu ukiwa wewe uko hai. Vita dhidi ya madui ya binadamu ambayo ni nne: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya. Kidhuluma na kimabavu. Hii ndio kipimo. Na ukichukua maisha ya John uweke kwa mizani, utaona kama yeye alifuzu zaidi. Amepigana sana na yale maadui. Mimi nilikutana na John King nikiwa mtoto mdogo mwaka 61. Hapo Ufungamano Street, pale ambaye alikuwa ndio makao makuu ya chama cha KANU. Wakati hiyo alikuwa pamoja na babangu marehemu Jaramogi Oginga Odinga, Mwalimu Kibaki ndiye alikuwa executive director, na Tom Mboya akawa katibu mkuu, John King akawa organizing secretary. Na tangu wakati huo yote mpaka wakati huu kila mara nimekuwa ni admire John King. Amesimamia haki kila mara. Baada ya uhuru akawa kwa bunge, na kawa ni miongoni wale wabunge ambao walikuwa wanapigania haki ya Afrika. Rafiki yake zaidi alikuwa anaitwa Pio Gama Pinto. Na John King na Pinto, na wakati hiyo Billard Kagia, walikuwa wanapigania sana haki ya Afrika, hasa mambo ya haki ya ardhi ya Afrika. Yeye alisimama imara hata kule Lancaster House juu ya mambo ya ardhi ya Maasai, Maasai land rights. Baadaye wakaja kuongea na Ntimama kuongea juu ya dhuluma ya kihistoria dhidi ya Maasai. Kwanza wakati ile ya Chief Lenana, ile mkataba ambaye aliweka sahihi bila kusoma, na hiyo ikawa ndio msingi ya dhuluma ambayo mpaka wa leo bado iko. Yale yameandikwa katika ile Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Tulipokuwa tunazika Ntimama, niliambiwa kule na viongozi wa wengi bungeni, akasema ati hiyo yuko mbele, yuko kwa bunge, watapeleka kwa bunge. Mpaka wale wajapeleka kwa bunge wanalala. Lakini Pio Pinto alipowawa, John King aliudhika sana.
Na baada hayo ndio wakati huo Kin mwenyewe akashikwa akawekwa ndani. Rafiki yake mwingine ilikuwa naitwa James Kariuki. Wakati James Kariuki alipowawa, John Kin vile vile alikasirika sana. Na juzi nilipokuwa naogea katika Aga Khan Hospital nilienda kumtembelea yeye. Na tukaongea na yeye mambo mengi zaidi. Vile ninavyojua yeye alikuwa mtu mchangamfu. Mtu ambaye kila anasema mambo mengi zaidi with a light touch kwa kizungu. Akaniambia mimi wakati James Kariuki alipowawa mili yake ikapatikana karibu baada ya wiki moja kule Ngong Hills. Na akasema ati zile fisi ya Ngong Hills natakikana wapewe nishani ya dhahabu au Nobel Peace Prize kwa kuhifadhi maiti ya John Kin kwa wiki moja bila kukula. Maiti ya James Kariuki. Kwa kuhifadhi maiti ya John Kim kwa wiki moja bila kukula. So James Kariuki. Sasa akaniambia mimi James Kariuki tulikuwa naye tunaongea na baada ya wiki moja tunapata kama maiti iko kule City Mortuary. Atilipatikana kule Ngong Hills. Sasa aliudhika sana na yeye anajua dhuluma ambayo ilifanyika wakati huu. Mpaka wa leo hajulikani nani aliua JM Kariuki na kwa sababu gani. Hata ile pia kama Pinto, jamaa mmoja alishikwa alikuwa anaitwa Munyao. Alifungwa jela maisha. Alikaa kule miaka 38. Alipotoka kitu ya kwanza alifanya alienda kule katika Goan Cemetery na kupeleka maua na kuweka pale kwa kaburi ya Pio Gama Pinto na kusema mimi sikuua wewe. Sasa mpaka leo hajulikani nani ambaye aliua Pio Gama Pinto. Lakini John Kin amezidi, amekuwa mbele ya kupigania haki. Mwaka 92 tulikuwa naye pamoja tukijaribu kuunganisha DP na Ford Kenya. Kuweka Kibaki na Jaramogi pamoja. Hiyo ni historia nyingine ambayo itaandikwa siku nyingine. Baada hayo yote ya mengi yamefanyika. Sasa kwa hivyo tukija kwa mazishi ya John Kin, tunakumbuka hiyo ziara ambayo John Kin amesafiri mpaka amefika pale amefika. John Kin sio tu Mkenya, sio ni Masai. Sio Mkenya. Yeye ni Mwafrika, is a Pan-Africanist. Alikuwa of a mixed parentage. But his Masai genes were much stronger. So he became more of a Masai. And he's the one who actually taught me a lot of Masai cultures, him and Mzee Ntimama. And he was a proud Masai, a proud Kenyan, a proud African. So here we've come to bury an African hero in John Kin. A man who stood for justice and truth. Because there can be no peace without justice. That's what Desmond Tutu said. That for there, without truth, there can be no justice. Without justice, there can be no peace. And without peace, there can be no development. And that's why we are saying today, as we honor John Kin, manake sasa John Kin, alikuwa ni mwanasiasa. Nasema, mwizi akifa, uziko na wezi wenzake. Mchawi akifa, uziko na wachawi wenzake. Mwanasiasa kama amekufa, uziko na wanasiasa wenzake. In honor of John Kin, we want to challenge the government to ensure that there's peace in this coming year as we go for elections. Let us see less of those Mariams on the streets.
I want to appeal to my brother, and he was my assistant minister, general. Mambo ya silaha wachini kwa barracks. Siasa watu wapigane kwa mdomo. Kwa sera, semeni yenu na tuseme yetu. Utangoze wananchi. Na yule ambaye atasema matamu zaidi, wanasema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Nyoka itatoka. Sasa sisi tunataka amani tukizia John King, nataka uchaguzi wa amani. Lakini waacheni kuleta sheria ya kuiba kura. Asanteni sana.